kura za Kalonzo si za Wakamba peke yake. Kalonzo is a national leader, he's a peacemaker. Mumeona ile kazi amefanyia taifa la Kenya, South Sudan, kila mahali. ICC pia alienda kujaribu kusaidia mheshimiwa rais wakati mmoja. Kura za Kalonzo ni over 3.5 million. Kura za Sonko Kenya mzima si mingi, lakini ni kama 1.1, 1.2 paka 1.5. Jalizia kwa debi ya Kalonzo, almost 5 million. Mimi ningependa hivi, Raila Odinga, you are the next president, there is no doubt about it. Wewe utakuwa rais. Na si ati sisi tunakuchukia, tunakupenda sana. Na wewe ndio kiongozi wetu wa Azimio, tunakupatia heshima ya juu sana. Kitu ile iko na shida kwa hiyo secretariat yako ni wale wamekuzunguka. Hatuna shida na wewe kabisa. Na kuna history mbaya, mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa senator, nimekuwa governor kabla ningolewe. So kidogo niko na experience kidogo ya siasa kulingana hizi viti ambazo nimezikalia. Na mimi ningepata kusema nilikuwa mwana ODM. Nikisimama kama mbunge wa Makadara. Kwanza ODM life member. Na nilienda kumsi mheshimiwa Raila nyumbani kwake. Marehemu kijana wake Fidel na mama Aida wakinisaidia. Nikamwomba baba tafadhali mimi niende nomination na Ruben Dolo. Akaniambia hapana, watu wamekataa watu wangu. Nini ilifanyika? Niliangusha ODM, niliangusha PNU, nikabeba kiti ya Makadara. Hiyo mimi naomba tu through experience kidogo ya siasa. Turudi nyuma 2007. Kila mtu ako na uhuru wake wa kutetea kiongozi wake. Ndio katiba ya Kenya inasema. Si hadi sisi kutetea mheshimiwa Kalonzo Musyoka na kujitetea mwanamke watermelon. Na hiyo ndio shida ilifanyika 2007. Kalonzo akitetea interest zake za kikatiba kwa mrengo ule ulikuwa wakamwita watermelon. Kalonzo alipotoka kwenda kutafuta Kibaki, nini ilifanyika? Nani alichukua serikali? Kibaki. Nani alikuwa vice president? Kalonzo. So this should be a warning, muangalie dynamics za siasa za nchi. Msijifanye mnajua na madegree na masiju PhD sijui na manini. Sisi na tuko na ujuaji wetu kidogo. Na ambaye naomba mheshimiwa Raila usikize. Hao watu kwa boardroom wanakupoteza. Wewe chukua deputy president wako hapa, mtangaze leo sisi sote tuimbe Raila tosha, na utakuwa rais, utaapishwa na utakuwa next president, na mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa deputy president wako.